Na tunashukuru ya kwamba umepata nafasi just to come and to be with us, to pray with us. We are really grateful. Najua ungekuwa na mali pengine, lakini Moiben ikawa ni Moiben. Moiben. Kwa hivyo, kwa niaba ya Baba Askofu Dominic Mengichi ambayo kwa wakati huu ako nje ya nje, na kumpokea vizuri katika City of Champions. Ni kweli? City of Champions, sini kweli? Yeah, City of Champions. Sina kimbia vizuri. Na sio tu peke yake, sini wakulima pia. Sini wafanya biashara. Na licha hayo, sisi tunapenda Mungu. Tunapenda Mungu. Kwa hivyo, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii. Ni siku ambayo tungesema ni siku ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo pia